geuka itakuwa balaa dhidi yetu. Kwa ndugu zangu, tuko katika wakati mgumu. Ni wakati ambao sisi lazima tushiriki kama wazee wetu waliposhiriki katika kugombea uhuru wa nchi hii. Sisi lazima tushiriki kugombea haki sawa kwa wananchi wote, kwamba kila mwananchi, kila Mtanzania awe raia wa daraja la kwanza, apate fursa ya uhuru wa dini yake, apate fursa ya kuelimishwa kwa kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempa bila kubaguliwa, apate fursa ya kupata huduma bora za afya, apate fursa ya kushiriki kikamilifu katika uendeshaji wa serikali, apate fursa ya kushiriki kikamilifu katika uendeshaji wa uchumi wa nchi yetu. Kazi ipo kwetu. Na ndugu zangu, sisi tunapozungumza hapa tumejitoa mhanga kwamba hii ni nchi yetu sote. Tunamuogopa Mwenyezi Mungu. Tunamuogopa Mwenyezi Mungu na huu mwezi wa Ramadhani, kwamba hapa duniani tunapita kwa muda mfupi tu. Mashaikh wamekuwa wanatueleza hapa. Hapa duniani tunapita kwa muda mfupi. Tuweze kutazama hapa unapoishi duniani unatoa mchango gani kwa ndugu zako. Lolote alokujalia Mwenyezi Mungu, ukumbuke kwamba wewe hapa duniani, Mtume kaishi miaka 63, kipenzi cha Mwenyezi Mungu miaka 63, unapita tu hapa. Yale ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia unayatumiaje kwa umma wa Mwenyezi Mungu? Unayatumiaje kusaidia ndugu zako wengine ambao hawakupata bahati ya yale ambayo wewe umebarikiwa? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kila wakati katika mambo tunayoyafanya tukumbuke kwamba hapa tuko kwa muda mfupi sana. Kuna siku utaulizwa. Kuna siku utaulizwa, ulikuwa kiongozi, uongozi wako umeutumiaje? Ulikuwa na ilmu, ilmu yako umeitumiaje? Ulikuwa na mali, mali yako umeitumiaje? Hili likikuongoza katika hatua unazozichukua. Na sisi tunahitaji umoja. Tunahitaji umoja kwa sababu bila kuwa na umoja tutasambaratika. Mashehe, dua zenu mnapozisoma zote, dua zinaposomwa na dua za kawaida zinasomwa Kiarabu, lakini tafsiri yake moja kubwa kila siku ni kwamba Waislamu wanamuomba Mwenyezi Mungu awanusuru dhidi ya makafiri. Wanamuomba Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mbinu za makafiri atunusurishe nazo. Ni muhimu basi na sisi wenyewe tuwe waadilifu. Tuwe waadilifu na unafiki tuachane nao. Tuwe waadilifu katika shughuli zetu. Tuwe waadilifu katika kumcha Mwenyezi Mungu. Na sisi sote tunaomba, na kila siku narudia hili, na huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuweza kufanya maombi, kuweza kupeleka dua Mwenyezi Mungu aweze kuturahisishia mambo mema tunayoyahitaji kuyafanya hapa duniani. Kwa hiyo naomba ndugu zangu Waislamu, mashehe, katika dua zetu kila wakati msisahau, msisahau na mimi kuniombea Mwenyezi Mungu aweze kunipa nguvu,
njama zozote zinazofanyika ziweze kushindwa, ili na sisi tuweze kuwa raia wa daraja la kwanza katika nchi yetu. Asalamu alaykum. Takbir. Takbir. Nono mnasinzia Uislamu. Takbir. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uislamu nimepewa dakika 5. Lakini yaliyozungumzwa ni makubwa sana, hasa mwishoni mwishoni huku. Lakini turejee kwenye hutuba ile ya mwanzo ambayo Sheikh alizungumza vizuri, na tukaambiwa kuna Lipumba wawili leo. Kuna Lipumba Sheikh yuko kwenye mimbari na kuna Lipumba profesa. Kwa hiyo leo ilikuwa raha juu ya raha. Hutuba imetueleza kwamba sisi tuwe na msimamo, na ikagusia masuala ya BAKWATA. BAKWATA ni kijidude kidogo sana, lakini wanaweka BAKWATA ndio sisi Waislamu, ndugu zangu. Kama kweli tunaamua sisi BAKWATA hatuitaki, kesho haipo ile, uongo kweli? Sasa kile chombo tunaambiwa cha Waislamu, Waislamu wenyewe si ndio sisi? Tunashindwa nini sisi kwenda kuiondoa ile BAKWATA tukakaa sisi Waislamu ambao tunamsimamo? Sasa kila siku tutakuwa tunapiga makelele, kila siku mashehe wanazungumza, lakini tuko pale pale. Juzi hao wamefanya ufisadi mkubwa sana. Huu mufti huyo alikuwa hapa hapa, huyu mufti wa sasa huyu. Mimi hapa nazungumza, yule kaandika barua nchi nzima, ameandika wilaya zote, mimi siende kutangaza dini ya Mungu. Huyu mufti wapo. Mimi nikamwambia, wewe mgeni hapa Dar es Salaam, mimi mtoto wa mjini. Mimi nitatangaza dini mpaka siku ya kiyama, tumswalie mtume. Kosa langu nimemwambia kwamba yeye kauza kiwanja kile cha Temeke kule, kama mnajua. Ndio akaandika barua hiyo kwamba mimi nisiwe na mpatafata. Nikamwambia wewe ufai kwa mufti, unataka ujiuzuri. Mufti akakuchagua nani kwanza? Wewe tangaza ni mufti wa BAKWATA tu. Sasa kama tunataka kweli tuendelee sisi Waislamu, mambo yetu yende mbele, basi kitu cha kwanza kuondoa ile BAKWATA. Jambo la pili, watu wakupigana nao vita tena kwa nguvu zote, wala sio kwa siri wala si jambo lolote, ni viongozi wa CCM. Hawa ndio wabaya wetu Waislamu. Najua CCM mpo hapa mtakasirika, kikasirikeni sasa mtafanyaje? Mimi hamwezi kunifanya chochote. Wale ndio wabaya, wale ndio walotuahidi sisi kwamba tutapata kadhi. Yuko wapi kadhi, ndugu zangu, mpaka sasa hivi? Yule kadhi au kazi? Wale hawafai, wale si wa kweli. Na Mungu kishatuonyesha sisi. Sasa hivi bungeni mnasikia huko, wezi ndio wao namba 1, wao wanajitangaza namba 1 huko bungeni, namba 1 kwa ufisadi. Na mtoto wao Chadema wote hawapa magwanda wote. Sasa wale kama tutapigana kweli, tukawaondoa CCM, basi wallahi tutapata nafuu kubwa sisi Waislamu. Tunataka sisi tupate nini, ndugu zangu? Kila siku tunatukanwa sisi kwamba Waislamu hamkusoma, Waislamu hamkufanya vitoka wakati wa Mzee Mwinyi, tunatukanwa tu. Lakini Mwenyezi Mungu ametuchagulia mtu, katuletea mtu, kasema nyinyi si mnaambiwa hamkusoma, basi mtu huyu hapa amekufa hapa, Profesa Kigoma Ali Malima, kauliwa kwa dhulma. Sasa Mwenyezi Mungu kwa huruma katuletea bingwa wa uchumi duniani, Profesa Alhaji Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Huu ni mchumi wa dunia. Sasa tunataka nini si Waislamu? Tatizo letu sisi si wa kweli, ndugu zangu. Tuambizane ukweli, mwezi wa Ramadhani inapofika, wakati wa uchaguzi, tayari tushaanza kutega midomo, tayari kungoja visenti shilingi 10,000. Uchaguzi wa 2010 wametokea watu, baadhi ya watu, oh, yule Lipumba, unajua yule bado kidogo, twende tukamchague mwenzetu. Mwenzetu alikuwa anamkusudia Kikwete, huyu Muislamu mwenzetu. Kwani huyu alikwambia ni kwamba alikuwa kafiri huyu? Huyu babake Muislamu na yeye mwenyewe Muislamu, na amekwambia yeye alikuwa kiongozi wa Kiislamu shuleni. Lakini sisi hayo yote kwa sababu tumeahidiwa tutapewa tiketi za Maka, ndio kinachotusumbua tu hicho. Hivi wewe kwenda Maka ndio utakwenda peponi? Uende Maka tu, ende peponi, asawe Mungu mjomba wako au kitu gani? Watu wakamzingira Profesa Lipumba, wanapeleka unafiki, unafiki misikitini. Watu wanasema tusimchague yeye, tutampa 2015.
Profesa akapata kura 600,000. Hebu angalia, piga mahesabu. Watu walokuja kumpokea Profesa Ibrahim Haruna Lipumba tarehe 11 ile mwezi wa 3 siyo yule. Wale watu walikuwa 600,000 pale. Si zaidi ya 600,000, zaidi ya milioni. Vipi nchi nzima Profesa Lipumba apate 600,000 kura? Ni kwa sababu ya sisi wenyewe Waislamu sio wa kweli. Tueni wa kweli mabwana. Tukiwa makweli, wallahi na hapa mwezi wa Ramadhani, kama sisi tutaungana, tutakuwa wa kweli. Wallahi 2015 Profesa Lipumba rais. Nyinyi mnasemaje? Rais au sio rais? Rais. Wallahi narudia tena, kama tutakubaliana, tukamwamini Mwenyezi Mungu, tukasema kura zetu zote sisi Waislamu tunaelekeza sehemu moja, basi huyu bwana 2015 huyu ndiye rais wa nchi hii na huyu ndiye atatufaa sisi. Lakini mnababaishwa nyinyi. Profesa kazungumza hapa kwa sababu msome, kazungumza watu wengi hawakumuelewa. Kasema nchi hii inataka kuongozwa na wapiga disco. Mpiga disco si Mbowe? Sasa Mbowe anaweza kuongoza nchi kweli? Ni kweli hiyo, tukampe nchi kweli? Kuna watu tayari hapa washaanza kusema, oh, mtu anayetaka si tutawekeana na mkataba wa Uislamu. Tukalini Uislamu kwa Uislamu wakekea na mkataba? Tukalini? Yameanza wapi hayo? Ina maana akija Chadema mneka mkataba, wakija CCM mneka mkataba. CCM wasindo tupige kila siku, CCM wasindo tudhulumu kila siku, wazee wa CCM humu humu, lakini vumilieni ndugu zangu. Hao hawafai nao Chadema hawafai. Anayefaa kuongoza nchi mabwana, msidanganyike. Mhutubu kasema hapa, twendeni kuifuata Qur'ani. Qur'ani imeeleza wazi katika sura ya pili aya 147. Mtu anayefaa kuongoza anatakiwa awe na sifa hizi mbili. Sifa ya kwanza awe na afya. Lipumba afya anayo? Ana. Maana huyu bwana kaenda kupima mpaka ukimwi, akatoa kwenye magazeti kwamba yeye hana ukimwi. Mbona wengine hawendi? Wanachoogopa nini? Au mkono nyewe kwenye magazeti. Sio ndio ugonjwa unaotisha huo, lakini huyu bwana kanajiamini, mwadilifu, kaenda kama jamaa cheti kiapa, mimi negative, sina kitu. Sifa ya pili mabwana, mtu anayefaa kuongoza nchi kwa mujibu wa Qur'ani ni mtu ambaye anayo elimu kuliko wale wagombea wengine wote. Elimu anayo profesa? Ana. Anayo. Sasa sisi tunachongoja nini? Hatuamini Qur'ani sisi? Nakuulizeni Waislamu, Qur'ani hatuamini? Sasa kama kweli tunaiamini, basi sisi wote kwa pamoja 2015 tuhakikishe Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anakwenda Ikulu kwa nguvu zote, kwa gharama yoyote. Allahu Akbar. Takbiri hapo zinapungua hapo. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, kama nyewe wa kweli, mimi naomba leo tuwapishane huko msikitini leo siku ya Ijumaa mwezi wa Ramadhani. Nyewe mnasemaje? Sauti zinaanza kupungua hizo. Sauti zinapungua. Tumekubaliana mabwana tuwapishane mwezi wa Ramadhani? Ategeuka Mungu amlani? Kwa sababu haji hapa anataka kuongea na mimi, muda wangu umeisha. Tuseme wallahi. Wabillahi. Watallahi. Kura zetu sisi Waislamu zote tutampelekea Ibrahim Haruna Lipumba. Yoyote katika sisi atakengengeuka akakataa akawa mnafiki, basi Mwenyezi Mungu mlani hapa duniani na kesho akhera. Ndiyo lazima tuwapishane. Lazima mabwana ifikie mahala tuwapishane, tuwe wa kweli. Tusiwe tunalalamika kila siku sisi tunaonewa. BAKWATA kutuchezea sisi kweli? Hata huu msikiti wapo kiamua, msikiti wapo kiamua, twende tukaondoe wale tunaoondoa. Wacha misikiti yote hapa hapa tunaweza kuondoa. Lakini sisi tunalalamika, wale wapo kila siku wanatuudhi. Tunalalamika, wale wapo wanatuudhi kila siku. Leo angalieni, kuna vitu vingi tunafanyiwa sisi. Leo nyi vijana Waislamu mko wengi sana, vijana wa Kiislamu tuko wengi sana na ndio wenye nguvu. Lakini mkaenda kuomba pasipoti pale, inakuwa kero, inakuwa tabu, inakuwa madhila, inakuwa kila kitu, mpaka utoe 200,000 sasa hivi pasipoti ya wizi. Pasipoti wakati shilingi 50,000 tu. Sasa yote tunafanyiwa kwa sababu Waislamu mnaambiwa wenyewe mkusoma. Juzi kachaguliwa mkurugenzi wa vitambulisho Mkristo. Kila alichaguliwa Mkristo, Mkristo. Nyinyi Waislamu hamkusoma? La mwisho mimi nilikuwa naomba, kama sisi ni wa kweli ndugu zangu, nyinyi viongozi, maimamu, mashehe, hata na wewe Lipumba,
na wengine. Kama nyinyi ni wa kweli kweli, tunataka kweli Lipumba aende Ikulu, basi mimi niko nakuombea nyinyi mwanze kuchukua fomu, kifike wakati serikali ya mtaa, udiwani, ubunge, tuingieni na si bungeni kule kule. Sawa au sio sawa? Hawa Waislamu tunaowachagua kule, hawa Waislamu poa, hawezi kuzungumza chochote kuhusu mambo ya Mungu kule, poa. Hawa wanasinzia tu wakifika kule. Sasa sisi tunaharibikiwa, tunalalamika huko, tunagombana wenyewe kwa wenyewe huko, lakini wale tunawachagua. Hivi wewe kweli tumpeleke Haji Kinjeketile bungeni kutakalika kule bungeni? Tumpeleke Sheikh Kundecha, tumpeleke Ponda bungeni kutakalika kule? Kutakuwa na mambo ya kijinga kijinga? Leo misikiti hii imezingirwa na mabaa, misikiti yote imezingirwa na baa. Ni kwa sababu madiwani wenyewe nao sio Waislamu poa. Lakini wangekuja madiwani Waislamu wana harakati, wallahi nakwambia mabaya yote yangeondoka. Si ndio hao wanaadhinisha leseni? Lakini sisi hatuyaangalii hayo. Sasa mimi ninachokuombeni, ili nimkaribishe Haji, na kuombeni tusigeuke bwana, tumechukua yamini mbele ya Mwenyezi Mungu na mwezi wa Ramadhani, na huu ni mwezi mtukufu. Tusijifanye kama sisi hamnazo, mtapata madhara. Na mnajua kiapo maana yake, kuna mtu aliapa hapa na Mungu kamaondoa kiungo kimoja baada ya kingine. Na nyinyi wallahi mkigeuka na muombe Mwenyezi Mungu akondoeni kiungo kimoja baada ya kingine. Kwa hivyo inshallah tusipoteze muda, watu wamechoka sana. Ni muombe tu ndugu yangu Haji Kinjeketile, nimeambiwa na imamu uchukue dakika 15, na baada ya hapo Profesa Lipumba atasimama hapa nilipo hapa. Mtakuwa mnapita hivi mstari mnaenda nje, wale ambao wanahitaji kusalimiana na Profesa Lipumba, lakini tutatoa dakika 10 tu kwa sababu kuna wageni ofisini anasubiriwa. Kwa hiyo nilikuwa nakuombeeni tufanye utulivu, tumalize hizi dakika 15. Ustadhi Haji Kinjeketile, na wewe pia usiondoke mwaka huu ugombee ubunge kule Temeke, maana nao unaruka ruka mara kwa kusini mara Ulaya, ubaki safari. Karibu inshallah. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu mudilla la wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh khataman nabiyyin wal mursalin amma ba'd. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. وتكفوا الاسلام بعدكم شكور منيزي مكو سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمه بنا متومه محمد صلى الله عليه وسلم هايجاكو اسبوكو توكو katika masiku na katika miezi mitukufu na bora sana. الله سبحانه وتعالى anatuambia katika Qur'ani, inna inda tashuhur inda Allah 12 shahra fi kitabillah minhum arba'atun hurum, hakika ya mwaka, hakika ya miezi katika mwaka ni miezi 12, na katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Sasa kwa wale waliostafidi katika Qur'ani, hii aya inafasiriwa katika sayansi, inafasiriwa katika uchumi, inafasiriwa katika vitu mbalimbali mbali. Na kwa wale watu wa hadhiri kwa elimu ya hoja wanarudi wanauliza, alijuaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika mwaka kuna miezi 12? Jibu linakuja, alama hashadidul kubwa, amemfundisha yule mwenye nguvu kabisa, ana elimu kubwa katika kila kitu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena baada ya takriban miaka mingi, na mimi nafsi yangu nashukuru kuona kama hali ilivyo, harakati zinavyoendelea, na mpaka nimeona mkanda wa Zanzibar na umenisisimua sana. Nashukuru, na inshallah kila anayefanya jitihada ya dini Mwenyezi Mungu athibitishe imani yake na miguu yake juu ya kuyaendea hayo inshallah. Miaka michache iliyopita hapa kulikuwa pori hapa na msikiti mbovu umezungukwa na manyasi. Tukaorodhesha watu 250 atoe mchanga, nondo na vitu kama hivyo, na tukahakikisha kwa siri kabisa, na yakafanyika mapinduzi. Sallu ala rasulillah. Na inshallah ilo eneo lililobakia kitakuja chuo, na chini ya kile chuo kutakuwa na swimming pool. Sallu ala rasulillah.
Haiwezekani watu wa pwani na watu wa visiwani wanakufa maji kila siku. Hakuna chuo kinachoweza kuwawezesha wakajua hata kujiokoa. Watukufu wa Islamu, ya kuzungumza ni mengi. Kuna suala la uamsho Zanzibar, wanasema wanataka nchi yao. Kuna suala la kubadilishwa katiba. Katiba yenyewe hamuijui, mnaambiwa jatoeni majadiliano, toeni maoni ijadiliwe. That's a fast corruption. Mimi alhamdulillah nilipata kusoma masomo ya sheria Kenya. Siku moja niliulizwa, nyinyi katika nchi yenu mna marais wangapi? Nikasema kuna rais Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Darasa zima walicheka. Nchi moja ina marais wawili. Kuna suala la kadhi Bakwata kuamua kuchagua makadhi. Kumbukeni kwamba nyinyi mmepiga kelele karne nyingi, sawa sawa, kurudishwa mahakama huru ya Waislamu. Kuna suala la kubadilishwa, kutolewa na kubadilishwa katiba. Sadfa, mara tu Bakwata wanasema tushachagua kadhi, hapa kinachoendelea kitu gani? Ni kwa sababu nyinyi mtakapokuja kusema katiba mpya itakayokuja laziwe as a source of law, kuwe na customary law, kuwe na mahakama ya kadhi na statutory laws. Nyinyi mtasema hivyo. Sasa mkisema hivyo, mtaambiwa nyinyi haya ambayo mnayodai, mbona Bakwata juzi washatangaza kadhi? Jumatatu wamekutana Bakwata na serikali, na jioni wakenda wakala Ikulu, wakapewa na pesa mmoja katika Wakristo mfanyabiashara mkubwa, wakaandaa chakula, wakawaita mapadri kadi wawezavyo na mashehe wao wa Bungoni Lala. Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin, wanafanya njama, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kubaidisha njama. Mimi nitaka kuzungumza vitu viwili au vitatu kwa muktasara. Bakwata haijakuwa Bakwata isipokuwa ni chombo cha kanisa. Let heaven a flashback story. Hadidu za rejea. Katika vitu vilivyomuuma kichwa Mwalimu, kitu cha kwanza ni vyama vingi, na cha pili ilikuwa ni jumuiya huru ya Waislamu wa Afrika ya Mashariki. Upande wa kisiasa ikajengwa hoja kwamba hawa ni Wahindi na mabepari. Waislamu wenye akili chache wakasema kweli, Aga Khan Muhindi na sisi weusi. Kwa hiyo zikaandaliwa njama. Sheikh 3, mmoja marehemu Kasanga Katumbo, akarudi akamuuliza Mwalimu, vipi, tulitafuta uhuru kusudi tuwe huru katika kila kitu, mbona umevifunga vyama? Ikawa kosa lake kubwa la kwanza, na yaliyomkuta mpaka juzi alivorudi akafa yote mnayajua. Akaiandama East African Muslim Welfare Society 67. Baada ya kujengwa hoja chungu mzima na marehemu Bititi, ambayo alizungumza wazi kama katibu au mweka hazina wa East African Muslim Welfare Society mbaya, kwa nini ivunjwe taasisi na mimi simuogopi yoyote isipokuwa Mungu? Yaliyomkuta Titi, akapewa kesi ya